Leo tunashangaa tikiti imepewa yule, amepewa yule, amepewa yule. Kwa nini hawa watu hawaji ground? Wenye kuamua ni sisi. Si kupewa na tikiti ofisini. Sisi ndio ambao tunaamua. Huu ni uchungu sana kwa sisi. Haki itendeke. Sisi wana Malindi tumechoka kuchaguliwa mtu. Kila wakati, kila wakati, kila wakati. Tunataka mtujo, hatutaki yale mambo mengine. Gavana King mahali huko, hushiki simu, utashika simu. Tunataka leo usikie. Usituambie paa na wenye, wenye ni nani, sindio sisi? Paa ni chama kizuri, manifesto yake ni nzuri. Lakini, kuna watu wachache katika chama cha paa ambao wana uongozi wakiwa kama ni board. Wanakipeleka chama kwa hawa ya nafsi zao na kutaka kuweka watu kwa matakwa yao na maslahi yao. Ni leo tutataka tujue kwamba ni vigezo vipi vilivyotumika katika kufanyika uchaguzi huu wa kuwachagua, wa kuwapatia tiketi aspirant wetu. Siko radhi nayo na sijaridhika nayo, na nataka nitume ujumbe huu kwa party leader wa PA ambaye anayajua yale maamuzi. Maana haiwezekani iwe yeye hajui ndani ya board kunaendelea nini. Ikiwa bodi ile ndani ya masaa 24 kuanzia sasa haitabadilisha maamuzi yale yao, haitaenda kulingana na hitaji la wana Malindi, nataka niseme sisi tutaitana tena kama viongozi wa mashinani na kama wana Malindi ambao tuko na sauti, na tutapeana mwelekeo mpya. Kulikuwa na opinion polls ambazo zilifanywa na tukaambiwa mkija tutawapatia majibu za polls. Hatukupewa. So imekuwaje kwamba mtu fulani ndio amepita na unaambiwa tu tumemchagua fulani endeni mshirikiane? Inawezekana kweli hiyo? Inawezekani. Sisi tumejitoa kinagaubaga tukauza chama, kwa sababu we mwenyewe unajua tayari mashinani uko na warrant. Sisi tulikuwa tunakubeba kwa sababu tunajua umebadilika. Na tulikuwa tunaamini kabisa utabadilika. Lakini kama wewe ulikuwa unasema utatoa ticket kwa sababu ya watu ambao ulianzisha nao chama, sisi tungeingia ungesema ni kweli, lakini tuko na watu wetu tayari na tunataka kuonyesha mfano kuwa tunaweza. Wacheni tuendeni na hawa watu na tuwasupport hawa watu, tutapewa hiki na hiki na hiki. Lakini kwa nini mtu wache tuingie kwa chama, tuuze chama, halafu wakati wa mwisho mtuletee watu?